basi tunasonga mbele tena katika sehemu ya 61. Season safi kabisa yapo, anaweza kuita Kill Bill sambamba kabisa na wakali kibao kutoka pane nyingi sana za Tanzania. Anazidi kuwakilisha na kufanya fresh bomba poa kila siku, kila saa na kila wakati. Hapa ni The Great Movies Production, tukikuletea burudani bomba safi kabambe. Lakini pia ni kukumbusha kwamba niko sambamba na Bwana Dicky Dizoni kutoka Mrijo Chinu la Chemba, katika tu la Kondoa pamoja na Kiteto pale, kaka mkubwa akizidi kuwakilisha vyema na kufanya fresh pia. Katika season kali za moto ambazo zinazidi kutimua vumbi kila siku, kila sana, kila wakati pia. Lakini pia ni kukumbusha WhatsApp namba ni 0766 033 959. Unapoweza kuzama hapo, basi mambo yanakuwa bomba zaidi katika WhatsApp. Lakini pia Instagram unaweza kuandika raja_dj_255. Mambo yanakuwa bomba zaidi kwa kuweza kujipatia huduma zetu safi poa. Kama kawa, kama dawa, kama kawaida, wakulungwa tunawakilisha vyema tu. Hii nimekuambia ni sehemu ya 61, wanaita Kill Bill, na tunasonga mbele kama ifuatavyo. Ni baadhi ya vitu ambavyo tumesha vipitia katika nafasi zilizopita, na sasa tunakwenda kusonga mbele namna hii. Leo kulikuwa kuna mission maalum hapa. Pambe wameweza kupitiliza jamaa na soma ramani. Kumbuka kazi yake ni info, ila kwenye maswala ya kichapo haikogo vizuri sana jamaa. Biene ya soo kwamba nadhani kama tutakwenda tofauti, kinachokwenda kufata ni maumivu makali zaidi ya ulionayo. Unajawa imeshikiliwa. Hawa ni watu ambao waliweza kutumwa kazi. Anasema kwamba hichi ambacho mnakifanya mnakosea. Yaani mnaenda kuadhuru watu wa nyumbani kwenu. Hamuhisi ya kwamba ni makosa makubwa mnayafanya? Mwamba ndo yule ambao alikuwa akizungumza na yule kiongozi. Sina maana kumbe ndo uliweza kunisaliti. Akaambia msaliti wa kwanza ni wewe uliosaliti taifa lako. Kabla ya kuweza kumshutumu mtu mwingine kwa usaliti, msaliti wa kwanza ni wewe. Nadhani kwamba ingekuwa ni vyema sana kama ungeweza kutafakari au kufikiri kabla ya kuweza kutenda hicho ulichokitenda. Ingekuwa ni vyema zaidi. Dogo amini anachokiona. Akambia tulia bwana. Binti alijua kwamba amevamiwa. Sasa unaingia kimya kimya namna hiyo. Akaambia usijali, kila kitu kiko sawa. Nitataka kumzibua. Jamaa alimpulizia unga fulani. Kamzimisha. Binti akajikuta anazima. Operation ni ile ile. Ambe tu kwamba utanisabee. Ni wapi faili lilipo? Yako unga chali yangu unaropoka yote. Yaani unaropoka vyote. Mtu akikuuliza ni wapi umeficha ile akiba yako unataja. Huo ni unga maalum. Anasema sasa hapa. Kila ambacho tuliweza kukimisi nadhani tunakwenda kukipata. Jamali ropoka yote. Vyote. Katika huu mpango wa kuweza kudili na hawa viongozi hawa wasomi wenye elimu kubwa ambao wamekuwa wakiwatumia watoto wao kwa ajili ya kuweza kupata vile ambavyo wanahitaji kuvipata,
kutoka kwa hao viongozi. Hao walikuwa kitumika. Sasa wao wanashangaa. Oya. Ukimteka mtu si unamwangalia, mbona unaangalia chini? Eh, ukimteka mtu unamwangalia. Kamshikilia afu anaangalia chini. Tulia. Mito. Akaambia hizi ni namna zangu, wewe tulia, wewe mimi ni mtaalam. Wako anajikuta mtaalam kumbe hamna kitu. Inaonekana kwamba pako safi. Kamzimisha, kaisha juu ni mandazi huyo. Sasa umeona kosa kubwa lilofanyika eh? Jamaa aliweza kumteka kwa sababu alikuwa anafahamu vitu vingi sana na alishaweza kula madini mengi sana kutoka kwake. Kamzimisha na yeye akajizimisha. Anasema vyote hivi tuliweza kuvigundua. Taka kusema kwamba mhusika alikuwa ni mtu mwingine, lakini kumbe chanzo alikuwa ni huyu huyu. Huyu ndo aliweza kumteka mwanao akafanya kila kitu. Na alikuwa pia akitumiwa na watu wa nje. Na ulidhani kwamba hatutogundua haya yote. Wala sio kwamba nadhani huu ni mwisho wa vyote hivi ambavyo aliweza kuvifanya. Hatuhitaji tena kuzungumza sana, kutoa maelezo mengi sana. Ni kwamba huyu ni mkosaji na yeye mwenyewe pia anafahamu kwamba ni mkosaji. Binti naye ajidai mtaalamu kweli. Sasa nadhani hatutokuwa na chochote cha ziada. Bali tutakachokihitaji hapa ni ukweli kuliko waanze kutufichaficha. Tutakuja tukung'oe meno bure hapa. Kwa ni vyema kuweza kunyosha maelezo vizuri. Na hamna mtu atakayekuja kusaidia hapa. Hilo lazima uweze kulifahamu mapema tu. Hamna atakayekuja kusaidia. Badala uweze kuwa mzalendo na taifa lako, unaenda kuwa mbwa wa watu wengine. Watu kutoka mbali unaenda kuwa mbwa wao kweli? Hapo alicheka. Ah, sawa, lakini mimi mbona bado niko na nyie, ulimkanyaga. Uko na sisi vipi? Laana sumaka wewe. Kuna episode moja hapa nadhani itakuwa imemisi. Kuna episode moja hapa itakuwa imemisi hapa. Hizi picha za wao jamaa. Kidogo uko chimbo. Zinakuaga na changamoto nyingi sana. Kama hii picha imekaa muda mrefu sana paka imekuja kutoka zote. Mawe kutoka vipande 10. Sasa safari wametoa vyote, lakini nawe kuna kipande kimemisha. Sasa akamteka binti huyo. Sasa tafadhali mnisaidie. Gafa jamaa kapasuliwa kwa nyuma. Aache wengi. Kuna mtu aliweza kufika na kuweza kutoa msaada. Binti kumbuka ana ugonjwa, akionaga wakaka handsome boy anachanganyikiwaga kweli kweli. Jume. Yoni wuge wo zai. Shema dou shi fu yun. Ya sana mano jewe kuniona au. Jingo ne. Ili kwa lazima niweze kufanya kazi eti. Binti kisha kufa kaoza. Hara swali wacha kabisa. Yaani nikikuangalia na kufa kufa mara tatu tatu. Jamani wewe kaka. Yaani ujui nimejisikiaje ulivyonisaidia. Asante sana wewe kaka. Wewe nini ambacho unafanya? Hem, tulieni na nyie. Haya bwana. Sasa tunaachana na huko, tunakuja upande wa pili. Bwana mdogo anaambia vipi, uko safi? Anasema ndio niko fresh. Ambe sasa tutakupa pipi, tutakupa kila kitu ambacho utakuwa unakitaka. Baga. Baga. Chagua. Current chi dola. Sasa nadhani kila kitu kinakwenda kama kilivyopangiliwa.
akamwambia sasa we shushu nenda na hao watu kuweka sehemu salama sawa eh. Akamwambia sawa. Hao jamaa wanajua kuweza kutumia nafasi, yani wao kimpata mtoto wako kama wewe ni mtaalamu wanamrubuni mpaka aweze kuwasikiliza na kuwafuata wao, alafu mwisho wa siku wana kutumia vile ambavyo wanataka wao yani, na utafata kwa sababu tayari wana mwanao. Kipinga tu ni kipengele hicho kinafuata. Hai, basi jamaa kwa akawa amesimama zake dirishani hapo. Taalamu huyu akawa ameingia ndani kwa ajili ya mazungumzo. Huyu jamaa ni mkemia. Ya chuchu. Sasa safi sana bwana. Ya maana ni wewe. Ni mtu ambaye anamfahamu na waisha zungumza kwa vitu vingi sana. Ila katika mpango ambao alikuwa nao aliupinga kuanzia awali. Sasa anashangaa ujamaa nafasi alionayo. Ni maana wapi unafanya kazi na Japs? Cheo chake hicho hapo. Anasema kwamba kila kitu kwenye maisha ni kuhusu mafanikio. Kwa sitaki kujaji sana au kuuliza maswali mengi sana. Bali mafanikio pekee anaweza kukuonyesha kile ambacho kinaendelea. Nadhani kwamba sina vingi sana vya kuweza kuvizungumza, ila kila kitu kiko wazi kwa sasa. Aso kwamba hata pia unaweza kuwa chochote kile ambacho unahitaji kuwa. Kama tutakwenda kumaliza mpango vizuri, basi utakuwa na nafasi kubwa sana. Sasa tabasamu. Asa lakini samahani bwana, mimi siwezi kufanya hivyo. Kwa sababu ni kinyume na matakwa yangu. Yaani kile ambacho anakihitaji siku zote ni amani. Yeye anasema kwamba sina maana mbaya. Wala simaanishi vibaya kuzungumza hivyo. Ila wakati mwingine unaweza ukachagua kufanya kitu kwa ajili ya kusaidia kitu. Namaanisha nini? Akamwambia namaanisha kwamba tutafanya kazi vizuri, tutakulipa vizuri, lakini pia usalama kwako utakuwepo wa kutosha. Pamoja na watu wako pia wa karibu, salama kwao utakuwa kutosha. Ya sasa sidhani kama inawezekana. Jamani msela yake ndo maana tole dogo alikuwa anamjua, maana jua ni kama mjomba fulani hivi, unajua zamani walikuwa wanatembelea naga. Sasa safari mjomba kabadilika kawa nyangao. Kawa nyangao haswa. Anasema hakuna chochote ambacho utaweza kufanya ukapata pesa kama hii. Tunakupa pesa nyingi sana. Anasema siku zote binadamu kwanza afu pesa baadaye. Sasa mimi nachojua kwenye maisha pesa tu. Pesa vitu vingine vinafuata. Hii nafasi ambayo naikataa leo utakuja kujutia, ambia siwezi kujuta kwa chochote. Hata kama mkitaka kuweza kuniangamiza niko tayari kufa. Lakini siwezi kuifanya hii kazi. Kama hichi ndicho lichoweza kuniitia mimi nadhani kwamba utakuwa umefeli. Haitowezekana, mimi siwezi kufanya kazi na nyie kuweza kuadhuru watu. Kaambia sawa. Lakini fikiri kuhusu Young Master. Alafu utaone na kuaje. Jamaa anaondoka. Eni kawambia fikiri kuhusu Young Master. Baba! Kambua tulia. Tana shanga. Yani akubali akatae, kazi lazima ifanye. Na hii ndo picha ya mtu anaofuata. Kwa wao wataalamu pia walikuwa wameshagundua next target ni ipi. Anasema kwamba mtu huyu mtoto wake ametekwa. Na hawa watu wameweza kumtishia kwamba kama mtoto wake hatoweza kushirikiana na wao, basi mtoto wake hatotoka. Yaani jamaa anachokizungumza ndicho kinachoendelea kule. Na maana alishajua tu sababu yao kumteka mtoto na nini ambacho anahitaji kuweza kufanya. Alishajua kila kitu. Kwa sasa wafanye mpango wa kuweza kumsaidia mtoto wa mzee mkubwa ili kuweza kupata huduma yake kwa upande wao. Maana sasa hivi yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya mwanae, lakini kama akiweza kumsaidia mtoto
Ina maana jamaa hatofanya hiyo kazi ambayo itakuja kuleta madhara makubwa sana kwa raia wasiokuwa na hatia. Basi mimi nikwambie hiyo hapo ilikuwa ni 61, tunakwenda katika 62. Wanaita Kill Bill sambamba kabisa na wakadi kibao kutoka pande nyingi sana za Tanzania. Tukizidi kuwakilisha vyema na kutimua vumbi sawa sawa kabisa. Au sio bana? Basi twende katika episode inayofuata bila kupoteza time.